Nini maana ya saumu kilugha na kisharia? Saumu kilugha ni kujizuia. Siyam kilugha au as-sawm kilugha al-imsak, kujizuia. Na aya 26 ya suratu Maryam ni dalili juu ya hayo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inni nadhartu lirrahmani sawma, akimsimulia Maryam mama yake Isa. يا مريم أنى لك هذا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. آية زنيومه إما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. Ya imma ukimuona mwanadamu yoyote usizungumze naye, waambie mimi nimeweka nadhiri ya kujizuia kwa ajili ya Allah Ar-Rahmani, inni nadhartu lirrahmani sawma, nimeweka nadhiri mimi kwa ajili ya Allah Ar-Rahmani. Na wanasema wanazuoni kwa wao ilikuwa ni ibada kujizuia, zama zao ilikuwa ni ibada. Asemi na mtu falan ukallima al-yawma insiya, sitozungumza leo na mtu. Kwa hiyo sauma imekuja neno saum kwa maana ya kujizuia. Kadhalika maneno ya mshairi anaitwa an-nabigha, an-nabighatu adh-dhubyani, akiwasifia farasi kwenye mashairi yake. Imetumika neno siyam kwa maana kujizuia. Akasema an-nabighatu adh-dhubyani khaylun siyamun wa khaylun ghayru sa'imatin tahta al-ajaji wa ukhra ta'luku al-lujuma. Anasema an-nabigha khaylun siyamun, wako farasi waliofunga, wa khaylun ghayru sa'imatin, na wako farasi ambao hawakufunga. Kwa maana wako farasi waliojizuia na wako farasi ambao hawakujizuia kutokamana na kukimbia. Khaylun siyamun, wako farasi waliojizuia, wa khaylun ghayru sa'imatin, na wako farasi ambao hawakujizuia. Tahta al-ajaji, chini ya mtifuko wa vumbi, wa kujizuia hao. Wa ukhra ta'luku al-lujuma, na wengine wanatafuna al-lujuma, zile kamba walizofungwa kwenye vichwa vyao. Kwa mahallu shahid kwenye beti hii ya an-nabigha kataja neno siyam, na kwake likawa limekusudiwa kujizuia. Khaylun siyamun wa khaylun ghayru sa'imatin tahta al-ajaji wa ukhra ta'luku al-lujuma.